Niestety. Pompy. Riconosci il mio Moidicone? Non è vero. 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 Capite, Simon? Capite, non mi cura te. Ma spingiamo, ci può. Allora, facciamo. Vedete qua? Andiamo a un sa. Persone. Ok, salve, sono Manu Coreo. Guardi che gli impongo non mi pensa che ti cassini a fare già la tua cuore. Mi è muoio ospitale, ma che mi pare che dà un po' di uco. Ok, no. Mamma, se non abbiamo la mamma sana. Roma? Perché lì. Sarebbe il bagger, il paeser. Ok. Sono in presa sempre a quando eri lì. Prendi. Io ti ho con la mia. Siamo bella con le manamo. Mamma. Stai buoni, manamo qua. Santi. Mi smoro loro. Siamo? Ma vediamo. Mi smoro loro. Mamma show. Malaba. Mi piace. Malaba da safari. Karibu. Asante. Giù, paka upigiwe simu.
mama, pilika, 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 lakini mambo hivyo hivyo kama unavyojua. Lakini mradi mambo yanaenda. Karibu ni chai. Asante. Ndivyo mgonjwa wapi? Yani imekuwa afadhali. Yani alikuwa ni mtu wa kuchukuliwa kwa pikipiki. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Hizo pesa ambazo ulituma naye naona ndio zimesaidia saidia. Maana bila hivyo labda hapo ungekuta turubai. Ah, lakini endelee vizuri. Yana sindano sana sana wenyewe wao wanafua. Oh, karibuni. Karibu. Eh, baba. Ndio matisho hii. Yamo. Shoma. Kama laba. Ndio. Mekanyaga sasa hivi? Ah, mlaba. Nenda ndani. Kakae kae kidogo nitakuletea uji huko. Haya. Nipeleka yeye akatwanga sindano moja, ibaki mbili. Ah, ile malaria kwa kadi. Hiyo malaria kwa kadi. Venga wewe. Njoo hapa. Ah, sasa tunaweza kufika. Ah, ndio. Kuna mkia au mshamaliza. Wewe ungeana mama yako? Bidaya tena. Haya basi mmoja yale mambo yetu. Haya baba, sawa sawa. Umeanza hivyo. Ndio. Hapa ndio ninaambia mambo yetu kwa kwa. Ndio. Tukae kwenye chumba ndani. Uishi tena. Yaani hivi unavyomuona leo ndio imekuwa afadhali yake kanyanyuka hivyo. Alikuwa anachukuliwa na pikipiki hapa mzega mzega. Na mjomba wako unavyomjua tena. Leo unaona anatembea peke yake imekuwa afadhali sana. Ah, mama nashukuru kama nimekuta wote salama. Basi mambo mengine tukishapata mapumziko nafikiri tutaongea vizuri. Asante sana mama. Niamka sisi. Siki. Pole sana. Pole. Bibi jana mnisumbua kinoma yani. Yaani ulivyofanya sio kabisa sijipenda. Kwa nini? Haiwezekani mimi nakusindikiza mpaka makwenu pale ni unaingia ndani na kupigia simu umeniambia unarudi. Afuta hapo tena nakupigia simu upokei. Na sio hivyo bibi, si unajua kakaangu amekuja. Ah. Sio poa bana. Sika kama kakaako amekuja, ndio unafanya vile. Kwa ina kwa ukaa mimi nikitoka nini? Kwa ndo kama unyanyasa kivile au sio? Amna, kwa mlajins baby. Muumia sana. Unajua eh? Umeleka kwanza saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 12 na mimi nakusana na mbu sababu yako na kusudi. Ndio maana nakwambia I'm sorry. It's okay. Bila kwa kitu moja. Today kuna street bash machizi wameandaa mitaa ya kati pale au sio? Tunajua masuala poka na mafanikio tofauti tofauti ni unajua ile mashow gani. Sasa nimeandaliwa na mimi pale nabidi nipande. Kwa sasa nataka bibi mama nini tunatoka wote. Kuna ng'aa na mimi na ng'aa tunakuwa tumeng'aa. Sasa kwa sababu mimi naenda kuflow pale mbele kati na chana na mimi na chana ile napasuka. Unajua ile unakuja kupiga umini huu. Yani sometimes hata ule usiku na yenyewe sometimes kama unataka kutabua zile hadithi zao ile zile takatika boke unakujifanya mimi nikumbatia kwa sababu utakuwa kuna makamera makamera mengi waandishi wa habari unajua tunataka kupiga picha elewa mtu anachangelea ndio anapiga ta kiss unajua kama kama Jiga na Beyonce yani kufuta kuna magazeti magazeti mengi mapicha pale right kesho jua habari ya mjini magazeti yote sisi tunatoboa ujue sikuwe baby wewe utakaje. Yaani mimi nataka mimi na wewe twende yani ungae yani kama pale juu yani tuwe kama kama Beyonce na Jiga. Tutembee kitatu na linga. Itakuwa ngumu kutoka. Wewe. Simu kama bro wangu amekuja. Sasa kama kaka yako amekuja, ina maana ni wewe unamwogopa sana kaka yako. Hamna, sio kama namuogopa, yule lazima nimheshimu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Okay, we see me. Right? Wewe tena. Do you love me? How much you love me? 100%. But yeah, mimi na your brother. Nandora.
wote bora, lakini kaka yangu ni wa muhimu. Kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Hapo isitoshe anataka kunipeleka chuo nini. Look, man, in respect. Shit. Wewe unataka kwenda chuo? Yeah. Ndio. Baby. Chuo si ndo Dar es Salaam yani. Eh. Unaondoka Morogoro. Yeah, naondoka. Way out. Mangu utashuka, baby. Baby. Wewe ni mzuri sana ujio kwangu sana. Alafu ile ninapopita kapita gana wewe zile street na kuwalk au sio? Watu wanipa ma respect kibao. Yaani kibao kama na mtoto mkali. Sasa ukiondoka chuo. Yaani mimi ndo shamu wangu au ujue. Hamna. Kwa nini? Situlie tu. Hamna, baby. Ujio Dar es Salaam kuna watu wengine, kuna wanyama wengine. Sasa wewe ujue yani utakachokwenda kutokea. Utakuja kuniumiza bure mimi. Yeah. Fanya kitu kimoja. Nataka nikutanishe na blo wako. Sababu wako mnyamwezi nini kakata hewa. Unajua na mimi mwenyewe mnyamwezi na mnyamwezi mfupi. Unajua Morogoro milima. Ndio ndio kwa sababu sisi kukataa kwa kwetu. Elewa. Kwa hiyo nataka nikutanishe naye. Mimi ni mtolee madude yangu. Elewa. Mimi hata nielewa tu kikubwa yani. Basi usijali. Au sio? It's mine. Dada. Promise me. I promise. Thanks. Usindikize, lakini baadaye nitakana wewe kama dakika 5 6 hivi. Kuleta zawadi fulani. Nijie mgoneni kuja kuimbia. Sawa. Sawa. Kikweli nakupenda ila nasumbuliwa na wivu, basi jaribu kwa pretend ili usinipe maumivu. Alright. Hallelujah. Go. Yes, of course, in Pazuri, sir. Mambo vipi? Sawa. Na sister mambo? Sawa. Rafiki yuko nyumbani kama unazurura. Tuhamishane nani? Rafiki yangu. Shoga yake. Na shoga. Tena nini? Rafiki yako kweli au mke wa sichana siku hizi unasema rafiki yangu rafiki yangu boyfriend wako? Rafiki yangu. Mimi rafiki yake tu, yani hamna kitu kichochote. Karibu sana bwana Morogoro bwana. Ndio kwetu huko. Sobre la vida, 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 la v
Ah, no, no, no problem. Naweza mkaendelea kwa sababu sisi tuko tumeweka na we discuss it with friends, so naweza mkaendelea. Baby. Yes. Lazima tuulize tu Dar es Salaam. Lakini next time kama tukipata nafasi basi tuweze tukakaa. Sasa tunajua tumekuja kwa sababu ya tatizo. Yes, yes, yes. Good idea, baby. Yeah. Twende basi tukutane. Jo. Afu style kila mmoja kaipenda. Yaani imekupendeza. Come Nigeria. Baby. Achana na hicho. Jo mpele mistari. Mistari yako. Nakwambia baba. Mpenzi wangu, nakupenda sana. Hakuna mwingine zaidi yako duniani. Yaani wewe ndio maisha yangu. Mimi nikiumia kwa sababu yako. Mimi nikilia kwa sababu yako. Yana mimi nasikia tu mnachomoza. Nini? Nini? Huyo ana matatizo. Afya yake unaona. Alafu bile bile baksiki. Yeye anasema tu siku mbili siku na uovu akikanyaga huko mjini. Yeye bado alifanya ile mambo yake ile masimen. Alifanya bado yuko lakini usafu kazi hakuna. Na nana. Kaza yeye anakuambia muende mjini. Huyu mtu na kanyaga maji. Tena nakunywa ile pombe inaitwa Amazon, Amazon. Mtu anakunywa pombe namna hiyo. Unadhani pana sio kasi hapo. Ni kweli unachosema. Majiza sina jinsi kwa sababu ni mjomba wangu. Alafu nikimkatalia hizo siku mbili tatu ambazo nimesema, anaweza kuniona mimi mbaya. Lakini nilishamwambia na nyumba yangu ni ndogo. Kwa hiyo tamsikilizie siku mbili tatu au mtakaa pale au tarudi basi. Sikatashi kwa sababu wewe ni mjomba wako. Lakini kuwa makini naye. Kuwa makini, mjomba huyo. Huyo amekuja. Ndio. Naona sasa hivi unaonekana uko fit, ushaanza kupiga pia. Wewe mwenyewe. Sasa anko vipi? Fresh. Utaona vipi? Tutaongea ndio profesia. Tuongea nini bwana? Leo tunaelewa kileo. Wapsi. Sasa sijui. Mimi sikuwa nimekuja kwa ajili ya kuangalia na wazee. Ndio. Ndio tena. Unaandika usi? Ndio. Wewe binyaka. Ndio narudi sasa hivi. Ah, ndio kwa long time. Ndio kwa tamu. Wewe umelala huko? Sikimlala. Nalala huko. Namba hii. Huko ndani. Eh. Isali ndani ya nyumba. Sawa. Ndio mimi niuliza hivi. Ah, wewe kama umelala huko sawa. Sasa vipi? Sijaje. Wewe baadaye. Njomba. Wallahi makini. Bila kuwa na mambo utapata. Kile anifanya bado sipati. Njomba, wewe ni mjomba. Baba mimi nitajitahidi kuwa naye makini kwa sababu yeye amesema siku mbili siku tatu basi sio tatizo sana. Siku mbili tatu huyu
kichomoka mchomoka. Hiyo miaka 10-15 huyu. Napata nayo tabu hapo. Sio ndo tumekaa na mnai kufumiliana hiyo. Naomba hiyo. Okay. Tangalie. Tangalia. Kuwa makini. Kuwa makini. Kwako chomoka huyu. Bala. Yo me llamo ahí de nuevo, Donna. ¿Cuál es el nombre de la mamá? Yo soy un doctor, fiam. Mamá, ni si me quedas con Belimbiri, a patata, a fondo de la mamá. En cuerpo, con bise, bise. Si no, yo me voy a coger la matatiza. No, no, yo me voy a coger la matatiza. Yo me voy a coger la matatiza. Yo me voy a coger Anko, mea kwenu siku ewe. Nilikesha, kiwa kuna matanga. Halali wapi, na wati kasikia ni Dar es Salaam? Ayo, mitajaza jiwe nye. Kama ni haraka, sina haraka, miwa inyusu. Minajua moja tu hapo. Kani mama ni kwa? Mama kaenda kwenye shuhuli, sema na hudi mbe si mrefu. Aje, asije, sinaondoka. Anko, tumsimili tumuage. Ili weje. Kumwaga muhimu wako. Aje, asije. Hapa mboma gana. Kani si unaenda mjomba? Anko sema unaharaka. Ni vipi? Au nina mama yule ni moja? Mena rudi kesho kesho. Kesho kesho kutu kwa sababu mama alikosi. Afuka unavajua kuja kuwatembelea wazee. Kuja haraka haraka na kuondoka kidogo inakuwa ile picha nzuri. Yeah. Okay basi, mimi nafikiri nikiingia ndani tutafuta. Jilem, hey baba. Bala nyingi je mnalaumu kwa mambo yenyewe iko. Na kokolo kisha kwa. Wewe ana. Wale kama yeye atakufa. Hapana meje niambia na meje ana nilimwambia kama nitaondoka usiku. Yana mimi nakupe usiku. Biko na singisa. Oh, mimi nakwenda kwa shoga zangu sababu kuna ile kitchen party bila kwenda mimi tafua matatizo screen. ¿Qué es lo que se llama? Nahitajika katika shughuli zangu. Kwa hiyo lazima nirudi dawa mapema. Umesikia? Sasa fanya namba hii. Wewe nenda. Usinisubiri. Na mimi kija nikupasa maneno yake. Wewe unaona watoto ni nini? Sio watu gani, watu wa mjini, watu wana kazi, watu na mambo yao. Biana kunukuka na kweli. Anajua eti ende huko kafanya wakaongeongee huko. Arudi leo huyu kwa tabia yake. Ndio maana mimi saingia na kuaga mkali sana na nilaumu. Haina jinsi babu mimi itabidi niende kwa sababu niwataka kuna mambo fulani pia nitaka niongee na mama lakini itabidi niende tu. Hiyo tutaongea naye tabia ni sisi. Sasa na kila mjomba naye ndio kujiandaa. Tujiandaa. Ah, wewe tena kwa chapati. Nataka chapati mimi. Na shughuli ile japata basi. Basi haya. Sasa bwana unajua hajui kama mambo ya Dar es Salaam michoronga michoronga. Wewe si tunaondoka pamoja? Yeah. Sasa. Kimama ngoje. Anko. Ha. Naona uko tayari tayari. Sio tayari, mimi toka jana juzi. Yaani. Sasa mjomba. Nige rafu ni hapo. Hivi hapa. Sasa mjomba, nige mfuko. Nini? Yaani, mabegi chakinya sana. Mimi nimezoea mabegi ya matairi. Mpaka uburuze. Nia mpaka ninachezea mpaka yamenitia kichofuchofu. Ni baharia bana. Ponte mi cambi. Minyanga, minyanga, usito kaondoka na masati, ukangoka na masati yangu. Acha hizo weza kuleta hizo. Wewe mimi mishati yangu minyula nyula ile. Tena ile la milaji. Ni machi yangu modo. Modo ndio nini? Nenda shule au tembea nchi za watu. Sasa mjomba. Hizo nguo zote za watu. Mimi nimebeba nguo. Siwezi kuvaa nguo moja siku tatu. Wewe kwa kutumia mara tatu. Mambo ya Europa.
Mimi mzee mnavaa mashati mpaka ukosi wote unaua kama una ukoko. Wote. Eh? Huyu ngoja nakwambia. Huyu sio siku mbili, huyu anakwenda kukaa mwaka. Baba, nafikiria tusipoteze. Eh. Ndio tuchukue na ndege tu. Bado mjomba anachukua begi. Ah, bwana. Wewe sasa utafika kwa sisi wengine kwenye basi. Bora naika kwa kitu cha baba. I'm going to go to the house. I'm going to be free. I'm going to be free.
lakini kuja bongo kio kutembea kwa unaona shikaji Cheers, kwa sababu nani unajua wewe mtu wewe baharia bwana wewe uko unakaa kaa tu nyumbani. Wewe akae nyumbani na wewe kae nyumbani? Bana. Ah lakini kwa sasa hivi. Ako. Utaku relax. Sikia bwana kwa sasa hivi. Sikuwe akele. Na babu zetu, baba zetu. Kwa sababu mwanamke mtoka kulipa. Ah no wewe sio utakulipa. Sawa. Anamalizia kozi yake tu sasa hivi. Malizia kozi inaanza kazi. Inaanza kazi ndio sasa. Sasa ndio utakapata kama kazi gani? Sawa usijali. Manya mkao mtoto wangu kaanga miogo. Halo. Unataka vyupa? Ah baba. Wewe nakwambia. Sio? Ufuria bali kachoni mshika kibaa. Nana. Oh. Wewe bali hawezi kufanya hivyo. Hiyo ndio neno. Amani mko nimekukubali. Unajani kama nimekukubali kama nabagua. Nimewakubalini. Ni leo na kitu hicho kimoja. Hilo naomba mniadhibe masikio yenu. Maisha wawili. Imetosha sana. Asante mjomba tumekuelewa. Yaani si mwezo kaondoka kai kidogo. Ngoma nini? Ah, siku mbili ndani kinyume hapo. Nikuta. Shamwacha. Sawa jamu. Sawa. Ira wifi. Amko na maneno eh? Uko kwa nini? Sana gopa. Ira ni mzuri. Okay, sure. Ira chompendea mbao. Upande wote, anatusikiza wote. Upande mmoja. Anamsikiza amko, anamsikiza na mimi, anatusikiza wote. Kama mtu mwingine anamsikiza ndugu yake tu. Ina msikiza pande zote. Sometimes yanko na yana na makosa.
Siko bani ukwelewa. Basi tu nimetia amri ya shuki. Sija fikika misa mambu wangu. Samani lakini kanikwaza. Uja nikwaza. Ina serikali imenikwaza. Uta nikwaza mimi.
Anko. Vipi anko? Poa. Za kutwa. Kwema. Sio kwema. Nini tena? Ah, hivyo hivyo tu kiuda maudama tu. Kwa nini unasema hivyo? Yaani anko ukiondoka hapa. Ah, manyasi kwa kwenda mbele yani. Yaani hawa jifanya kama kwao yani wamejisahau kabisa yani. Yaani kwa bwege bwege tu. Ah. Yaani ungekuta hapa timtim. Umefanyaje kwa? Yaani ukiondoka hapa sisi na raha yani. Afadhali amfungwa kazi na dawa. Lakini hapa mna kazi na dawa. Naati mimi sikuwa mtu kutoka mambo kama Europe. Ungekuta kaubuka huyu. Sasa hawezi kuchukua mkono huu. Kwani tatizo nini hasa? Ah, sana sana tunakaa na malungwa. Naita fitna katika nyumbani. Ah, no hapana. Wewe ni mjomba wetu. Sawa. Kwa hiyo kinapotokea kitu chochote basi kuambizana sio tatizo. Lakini ukweli kusema bwana. Ungekuta hana mema. Yeah. Kweli kusema. Aina leno wako nitaongea nao. Sio nitaongea nao, nitaongea nao pamoja. Bagereweke. Ndio wao. Ha? Usisahau mzigo. Okay, sawa, siwezi kusahau. Usimletee bwana. Mimi asikanifanya leo mbaya huyo. Nimefanya nini yangu? Yeah. Ya mtu anakuuliza hivyo, umeona zao zake? Umeziona? Kasikia basi tu. Ungai wapi? 5,000. Ngia sina, nilikuwa sina pesa kweli. Ningekuwa nafsi ningempa, kwa nini? Hali kama yuko sina pesa, akomwenye mwangalia hali. Okay, uncle. Aina niombe samahani mimi, naomba ishi. Wewe unajua baharia, kwanza baharia kitambuzo kwa mind studio. Anaanza kuja mambugia, akaona kama wamesimangu. Kumbe ana haki. Sawa kumeleka. Tutaongea taisha. Mimi najua baharia wa zamani kwa. Ah, hii nimeongea tu yani. Yeah. Umeni. Ah, hii ni simai. Bora mama mama dogo, mama dogo asifo tu. Okay, kwaona tutaongea. Okay. Alafu nakuja nakuja ndani. Basi je, wewe tutaongea. Oh, usibaharia bwana. Anko. Njomba. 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 Eh? Ah. Na njomba wangu. Hizo zetu jamana. Ukizingatii. Watu wanasema mkubwa aseme uongo. Mimi kwa nini mpaka tunasisi hapa? Sababu unaijua. Unamaanisha nini? Unamaanisha anko. Tafuta shangazi yako na nini? Wapi mimi na sasa nilikuwa na shangazi niko ndani. Na sasa uko wapi? Ndani kwako. Sasa nakupa ndo kwa mapema sasa mimi niko hapa sasa. Namkimbia mjomba mpaka tunasizi. Sasa mjomba, mimi kweli nitafuta mwanamke. Sema lisiani mjomba. Kuna kisa anasema ng'ombe mgeni amalizi nyasi bana. Wapo mwenyeji, wewe hapa iwatani. Wewe vipi? Mjomba, wapo unanikosea. Shukrani. Sio lazima untukane. Lakini mimi siwezi kutafuta mwanamke mjomba. Na hata nikikutafutia mwanamke atakaa wapi? Kwa mimi nakaa wapi mjomba? Au mimi unitaki? Kama unitaki, sema hata leo mimi nikaishi popote. Ah. Kwani kusema bwana, au mimi na mambo mazuri hapo. Lakini mjomba, haya yote mimi sidhani kama ilikuwa na staili ya tukio. Kwani nisikize kwa makini mjomba. Ujenzi wako hapa ulikuja kwa sababu uko unauma. Lakini sasa hivi umepona. Wewe ndio daktari bwana. Ah ah. Na uliniambia kwamba ukipona utarudi kijijini Morogoro. Kwa hiyo bado sijakwenda maana yake. Hapana. Yaani bora urudi. Wapi? Morogoro. Mbona urudi? Ah no, mimi hapa ni kwangu mjomba. Kwa kweli si kwangu. Sawa, lakini mjomba ni baharia bwana. Maisha ya kizungu unaelewa. Maisha ya kitambo kweli. Ah, sikatai.
sawa ugoa huku si wazungu. Huku si wazungu. Jambo hili tunio tukio ulifikiria kabla ya kuongea. Na uwezo kuongea kitu bila kufikiria bwana. Wewe chifu unazimwa. Taira. Kwani. Sasa huyu shangazi hapo utamweza achukue chumba gani? Ha? Hapa kija ataka wapi? Kwa mila wapi? Na mila kaa? Hapana, kwenye nyumba hii msongamano hapana. Utalisamehe kwa hilo mjomba. Kwa hiyo utaki? Hapana. Ilikuwa vipi yangu utataka? Wewe utakaa, lakini hapana, hapana. Tena mtu ambaye atumjui kitabia ikoje, haiwezekana. Utakumbia wewe mimi. So hivyo. Sifanyi hivyo, saa huko ni kufuga mipaka. Sabu hii nyumba wangu ina utaratibu wake. Mwana kufuga kufuga mipaka, tunaenda Kenya, Uganda, Zambia wapi. Mipaka hivi, ya nchi gani, tunaenda Kongo sasa. Wakati mwini mwana kukuli kusema bana. Kwa kama na utaki sabato wa mjomba mimi. Hakuna nafasi sijui wenye mnasema. Au hakuna sijui wenye sijui. Mwenyeo sema no chances you. Jembo utendee haki wiki. Hmm? Ukweli utendee haki. Na kutoka? Utendee haki kwa sababu wewe ni baharia mzima unaelewa maisha ya kizungu yako vipi. Unaona lakini kitu ambacho unanifanya mimi sasa hivi kistahili mjomba. Serious? Ushamaliza. Lakini anyway, kwa sababu... Ushamaliza. Basi mwana mjomba, huu ni udugu lawama, lakini niwe, sawa. Hiyo tuwajua wewe, lakini mambo udugu lawama sijui. Sawa. Udugu lawama ndio unamaanisha nini? Sawa, haina neno mjomba. Bali haina neno. Mimi nashukuru nimeelewa. Okay, fine. Kwa nini? Kwa hiyo ongea? Hai, hai.
Mapafimu na mbuzia mpaka huko ya nanuka baada ya kumukia. Mapafimu zote na jipulizia mtu mmoja yanko. Mamba, mixa, mambo kama ni kama niko yungu kwa yani hapa. Yano nikubuja kama niko kujisha. Au jomba ulo na noma mewe. Kutumia naneza kwa ula kama kumanizia usio. Anko, sezu kukataza perfume. Mizu nimeziweka hapo kwa njiri ya kutumia nini na mtu yote itakaye kuwa pumu ndani. Lakini umepulizia enu zichanganya kwa wingi mpaka zinanuka. Lakini uwezi kupulizia perfume zaidi ya 10. Mimi nasimama na kuangalia mambo display, maperfume na nini. Yote mwenyewe anajipulizia hayo kweli. Sio sio mwenye vitu hivi vilikuwa vile mwenye hapa. Akaenda kitu na kusa kwa kidogo kidogo, hapo tunaamka kipina au sio? Acha hizo mjomba. Kama wewe unapulizia niambie tu wana. Swaga nyingine. No, sio kama swaga. Anyway, tumie perfume unayotaka. Kwa sababu isifiki kipindi ukasema anko ananinyanyasa kwa sababu mimi si mnyanyasi. Na wala siwezi perfume kitu gani? Perfume unayopulizia hapa kesho baadaye kesho imeisha kwenye nguo. Bana, okay. Basi mjomba, pulizia perfume. Unaenda kwa shangazi unajua. Haya. Ay, anko.